Hello, habari za muda huu tena ndugu zangu. Kwenye video hii tuweze kuangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza kufanya examination publication. Hii tunaita ni examination publication for students results board. Ili mwanafunzi aweze kuona matokeo ndani ya akaunti yake, ni lazima either admin, yani mtaaluma au mkuu wa shule awe amefanya examination publication kwenye mfumo. Na hii examination publication utaifanyia ili mwanafunzi aweze kuona matokeo yake yeye kama yeye. Tuweze kuona ni jinsi gani sasa ambavyo unaweza kufanikisha jambo hili. Baada ya kuwa kwenye mfumo kama hivyo inavyoonekana, basi utaenda moja kwa moja sehemu ambayo pameandikwa examination, utabonyeza, then utaenda sehemu ambayo pameandikwa publication, utabonyeza. Baada ya kubonyeza hapo ukiangalia kabisa mfumo unakuambia nothing found, kwamba single published examination, hakuna mtihani ambao umebi published ili wanafunzi waweze kuona matokeo yao kwenye akaunti yao. Na ili sasa wanafunzi waweze kuona matokeo yao kwenye akaunti yao, basi itabidi uchague kwamba nahitaji kupublish mtihani wa form 1 wa mwaka 2020 testi waliofanya mwezi wa 7, na hapa utaipa jina sasa kwamba matokeo ya kidato cha kwanza matokeo ya mtihani wa jaribio, matokeo ya mtihani wa jaribio kidato cha kwanza kwa mwaka tuseme mwaka 2020 mwezi wa 7. Baada ya hapo unasema publish. Ushaingiza publish, basi mfumo wako utakuwa umepublish hayo matokeo ili na tayari kwa wanafunzi kuweza kuyaona. Kwa msingi huo tayari haya matokeo, basi wanafunzi wakiingia kwenye akaunti yao kwa form 1, basi wataambiwa matokeo ya mtihani wa jaribio kidato cha kwanza kwa mwaka 2020 mwezi wa 7, na hizi taarifa ndizo mwanafunzi ana uwezo kuzitumia kule kwenye akaunti yake anapokuwa anaingia. Kwa hapa ndio kwenye single published examinations, ila ukihitaji kupublish double examination utaenda kwenye double, na ushavia kwenye double hapo utachagua kwamba nahitaji kupublish mtihani wa form 1 mwaka 2020 testi waliofanya mwezi wa 7, na examination ambao wamefanya mwezi wa 9. Na hapa kwa unaweza kutoa sasa jina la jumla la huo mtihani, labda unaweza kusema annual examination mwaka 2020 mwezi labda 9, au tuseme labda 12, vyovyote vile kulingana na jinsi ambavyo mitihani imekaa. Hapo utasema kama ni form 1, form 2, form 3 na kadhalika. Kwa baada ya hapo utapublish. Usha publish utaambiwa submitted successful. Kwa mwanafunzi anapoingia kwenye akaunti yake, basi atakuwa na access kwenye huu mtihani, na hivyo basi hapa huu mtihani unaweza kuufuta. Basi ukiufuta tu kule, mwanafunzi hatakuwa na uwezo wa kuona hayo matokeo. Na hii ukishaisajili au ukishaandika huu mtihani, haitakiwi kufutwa miaka yote nenda rudi.
kwa sababu mwanafunzi anaweza kama ameshamaliza lakini akahitaji kuingia kwenye akaunti yake katika NewVemo ili kuangalia matokeo yake. Kwa hiyo hutakiwi kufuta chochote baada tu ya kuhakikisha kwamba matokeo ulio ya publish basi ni sahihi, na mwanafunzi anaweza yakawa tayari kwa mwanafunzi kuweza kuonekana. Kwa pia kuna hiki kijicho ambacho kinaonekana hapa, kinakwambia click to unpublish. Kwa mfano ukibonyeza, ukiona jicho limekatwa katikati, basi mwanafunzi kule pia hatakuwa na uwezo wa kuona hayo matokeo. Lakini kukiwa na full eye, yani jicho lililokamilika ambalo halijakatwa katikati, basi mwanafunzi atakuwa na uwezo wa kuaccess ama kuyaona hayo matokeo. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo unaweza kufanya examination publication kwa ajili ya wanafunzi waweze kuona matokeo yao wenyewe kwenye akaunti zao. Asante kwa kunisikiliza, na pia usisahau kusubscribe, kushare na kulike video hii. Asanteni.